na kutufungulia kikao chetu, lakini kisha atazungumza mwelekeo na dira ya jumuiya ya wazazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mwenyekiti wa wazazi, kwa heshima na taadhima, nikuombe sasa usimame uweze kuzungumza na hadhara. Karibu. Msungwa mwana CCM oyee! Malezi bora kwa mtoto. Sasa kidogo nije kwenye imani ya salamu leo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kutikia wito wageni wetu waalikwa ambao tunawakaribisha kuingia katika familia ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nimeitwa mwenyekiti, naomba kwa niaba ya wale ambao hamnijui na tunasimia leo, naomba mtu wa ruhusa hii kujitambulisha. Naitwa Bi Hadija Ali Said, ndio mwenyekiti mwenye dhamana ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam, mkoa ambao ni mkubwa kuliko mkoa mwingine wote, mkoa ambao linalopatika hapa linatazama na wengine, kwa mkoa ambao katika utendaji wake lazima uwe na viwango uweze kulinganisha na mikoa mingine. Dar es Salaam safi, tunakubaliana jamani? Ndio. Siku ya leo hatuna mengi. Nimewaita wajumbe wa kamati ya utekelezaji katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya zote tano za mkoa wetu, ili tuweze kutambuana na wanakamati ambao tumeweza kusaidia jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam katika utendaji kazi wake. Na tumeunda kamati tano. Tumeunda kamati ya habari na mawasiliano ya jumuiya. Tumeunda kamati ya miradi, uchumi na maendeleo. Tumeunda kamati ya elimu, afya na malezi. Tumeunda kamati ya utamaduni, mazingira na michezo. Tunaunda kamati ya nidhamu na maadili. Lakini tuna kamati moja ambayo tulikubaliana na wajumbe wa baraza tutaisubirisha, kamati ya mali za jumuiya ya mkoa wa Dar es Salaam. Wajumbe wa kamati hii, jumuiya ya wazazi ni jumuiya kati ya jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi ndio jumuiya pekee yake katika jumuiya tatu hizi. Tuna jumuiya ya wanawake, tuna jumuiya ya vijana, lakini hii ni jumuiya ya wazazi ambayo imeingiza vijana, imeingiza wanawake, imeingiza wazee. Ukiwa na umri wa miaka 18 unaruhusiwa kuwa mwanajumuiya ya wazazi mpaka umauti utakapokufika. Kwa ni jumuiya ambayo inachukua makundi yote ndani ya jumuiya hii. Lakini ni jumuiya ambayo ina dhamana ya kudili na mambo matano: elimu, malezi, mazingira, afya, uchumi na utamaduni. Lakini ni ukweli usiofichika, hivi karibuni taifa letu limeingia katika mtihani mzito wa malezi, na ni jukumu letu kama jumuiya ya wazazi kusimamia malezi na maadili katika jamii yetu, katika taifa letu. Jumuiya ya wazazi ndio jumuiya ambayo ni kanuni inasimamia sera ya malezi ya watoto na vijana ya mwaka 1987. Ukiangalia katika taifa letu, serikali haina sera ya malezi, ina sera ya makuzi, ina sera ya nyingine, lakini haina specific sera ya malezi. Chama cha Mapinduzi pekee chenye sera ya malezi ya watoto na vijana ya mwaka 1987, ambayo huko mbeleni tunategemea jumuiya ya wazazi kuweza kushawishi maboresho yake ili iweze kukidhi muktadha wa sasa wa vyama vingi, lakini pia wa hali ya sayansi na teknolojia ilivyobadilika na malezi yalivyobadilika. Ndugu zangu wanakamati ambao tutawapa dhamana hii, tunategemea ushirikiano uliotukuka kutoka kwetu katika kuhakikisha kazi za jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa huu zinazitendea haki. Kamati hizi tutakutana baadaye. Leo ni tunafanya sherehe ya kuwakabidhi barua zenu za uteuzi, na niwashukuru sana kwa kukubali uteuzi huu, mmetuheshimisha. Lakini tutakuja kukutana uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na kamati zote tano, tutakaa chini, mtapewa tio wa zenu,
mtafanya nini na tunategemea nini kutoka kwenu. Nia na madhumuni, jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam iwe na miradi ili iwezeshe uchumi, tusimamie maadili, tuangalie malezi na tuwape watoto wetu malezi ya kiimani. Na ndio maana kamati ya malezi ina watu wa kiroho. Tuna kiongozi wetu wa mkoa Sheikh, asante sana, lakini pia tuna mchungaji ambaye wa mroho atakayeweza kutusimamia katika swala hili. Na nafasi kubwa sana katika kuboresha maisha ya vijana wetu, watoto wetu, vijana wetu, kama hatutawaandaa kiimani na kijamii na jumuiya ya wazazi tukasimamia hilo, tutakuja kuwa na taifa la ajabu sana. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunafanya mabadiliko hayo na tunatekeleza wajibu huo ili tutengeneze kizazi ambacho kesho na kesho kutwa wataweza kusimama na kulipa taifa hili hadhi. Kwa hivyo niwaombe wanakamati, kwa dhati ya moyo wenu, hii ni kazi ya kujitolea, kazi ya wito, kazi ya jamii, si kazi ambayo tunategemea tunaweza kupata kipato, lakini ni kazi ambayo utakayojitolea na itakoleta maana katika jamii yako iliyokuzunguka na katika uzao wako. Ni wajibu wetu kusimamia watoto wetu wawe kuwa faraja yetu ya kesho. Ndio maana tunasema malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi na taifa. Kwa kusema hayo mengi na machache, nimefungua rasmi kikao hiki.